Leo ninakuletea habari ya mtu mmoja ambaye ameandikwa kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10, anaitwa Kornelio. Maandiko yanazitaja sifa kadhaa za huyu mtu aliyeitwa Kornelio. Sifa namba moja kabisa, mtu huyu alikuwa ni akida, kiongozi wa kikosi fulani. Sifa ya pili, maandiko yanamzungumza Kornelio kama mtaua, maana yake mtakatifu. Sifa nyingine ambayo maandiko yanamzungumza Kornelio, alikuwa ni mchaji wa Mungu, sio tu yeye bali yeye na nyumba yake. Sifa nyingine ambayo maandiko yanamtambulisha Kornelio kama ni mtu mwenye uwezo mkubwa sana wa kutoa sadaka, tena sadaka nyingi. Biblia inasema alikuwa na uwezo wa kutoa sadaka nyingi kwa watu. Lakini sifa nyingine ambayo maandiko yanamzungumza Kornelio, alikuwa ni mtu muombaji ambaye alikuwa anamuomba Mungu. Kornelio alikuwa sio mtu wa kutambika anapokuwa na shida. Kornelio alikuwa sio mtu wa kutambika kwa mizimu. Kornelio alikuwa sio mtu wa kuomba kwa miungu, bali alikuwa ni mtu ambaye anamuomba Mungu wa mbinguni anapokuwa na shida. Siku moja malaika akamtokea Kornelio, akamwambia Kornelio, sadaka zako na sala zako zimefika juu mbinguni. Atakuja mtu hapa ambaye anaitwa Petro akufundisha mambo fulani fulani ambayo wewe huyajui. Inawezekana kabisa wewe ni mtu mwema sana, inawezekana kabisa wewe ni mtu mzuri sana, inawezekana kabisa wewe ni mtoaji mzuri sana, inawezekana unayajua sana maandiko na maandiko mengi umeyaweka kichwani, lakini unamhitaji mtumishi wa Mungu ili aje akufundishe yakupasayo kutenda. Mungu akusaidie, akupe mtu kwenye maisha yako, akuletee mtu kwenye maisha yako ambaye atakufundisha yote yakupasayo kutenda.